tutengenezewe barabara, tutengenezewe na ile njia inayofaa, ndio hata wanabiashara wale wako kwa hapa Kaspat waweze tu kufanya kazi yao wakiwa hawana mashida mingi. Kuna wenyeji wengi sana hapa, resident ni wengi sana, na wengi wana magari. Wakati wa mvua, gari ikipata hapa tu inakwama. Wanaacha magari zao tu ikiwa imekwama tu kwa maji, na wanaenda tu pengine na miguu kazini. Sasa, tunaomba tu kitu kimoja tu. Tutengenezwe barabara vizuri, tuache kumwagiwa mchanga, hizi mawe ni mchanga. Yule amepewa contract, afanye kazi ile itasaidia wenyeji hapa Kaspat. Hiyo ndio tu tunaomba serikali. Jatengenezwa vizuri hata kidogo. Wazee kama wabi, Mr. Mashari hapa amefanya kazi mzuri sana. Juu amesimamisha na wakasema waletee ile material inayofaa. Na tunafurahia sana kwa ile kazi wanafanyia wenyeji hapa Kaspat. Katiba inasema vizuri sana. Kama unafanywa kitu ambaye ni mawe kama hii unamwagiwa na sio mzuri, unasema tu wewe ukiwa huku mashinani unasema sisi tumekataa hiyo. Kwa sababu sisi tunalipa kodi, na huyo mama pia ako nyumbani analipa kodi, kwa hivyo tunataka barabara mzuri, tuwekee mawe mzuri, baba ikuwe sawa sawa. Na nimekuja hapa leo kwa sababu kuna barabara ambayo tulikuwa tunajenga mahali kunaitwa Kaspat. Ni barabara ambayo imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu sana. Na wakati ilikuwa inajengwa, kumekuwa na kashida kidogo wakati ambapo wakazi wamesema ama wamelalamika sababu ile material ambayo ilikuwa inakuja. Lakini wakati ambapo nilikuja, nikamwita engineer, akaja ili tuweze kuona ile material ambayo imekuja kama inastahili ama haistahili. Na mwisho hata tumeongea na DC, amekuja. Na tumeweza kuona kwamba kuna material ingine ambayo ilikuwa imekujwa ambaye haikuwa mzuri, na yote tumesuluhisha. Kwa hivyo kwanza ningependa kuwapongeza wananchi na wakazi wa hapa Kaspat kwa sababu wamejitolea, kwa sababu wanajua hii barabara ni yao, na wamesema kwamba itatengenezwa na ile njia ambao hao wenyewe watataka. Ningependa kuhimiza serikali kwamba ichukulie contractor ambao hawafanyi kazi hatua ile ambayo inastahili. Lakini pia ningeomba viongozi ambao wako zile eneo ambazo wanasimamia, wakati kazi inaanza kufanywa, ni vizuri sana wajumuishwe, na ni vizuri sana pia wajumuishe wale wananchi wa hiyo eneo ili waweze kukubaliana vile ambavyo hiyo kazi inaweza kufanywa. Sababu kama hawatajumuishwa wafanye supervision, then kazi zingine inafanywa mbovu, na hiyo tutaki. Hatujakuwa na kisa kama hichi tena, lakini nataka kushukuru wananchi wa Kaspat kwa sababu hiyo inaonekana wako macho na hawatakubali substandard kazi ifanyike hapa. Na ninawapongeza, ninawaambia wasimame hivyo hivyo kwa sababu hela zenye zinatumika ni zetu kama serikali na ni kodi yetu. Kwa hivyo wako kipaumbele pia kutusaidia katika supervision ya materials, supervision ya kazi. Kwa sababu finally hii kazi ni sababu ya faida yao. So tunataka kuambia contractors wengine, mtu asifikirie atakuja Kenya, hii si ile ya zamani. Mwananchi ameamka, mwananchi amefunguka macho. Anajua linalostahili na lile halistahili.